kupangia njama wakasema hatumtaki huyo hata hisi tena kunaye Mungu kunaye Mungu haleluya Mungu uko hai sema Yesu wangu uko hai Yesu wangu Yesu wangu uko hai Yesu wangu ninamtetezi leo Yesu wangu uko hai katika jina la Yesu katika jina la Yesu Yesu mtetezi wangu njoo Yesu wangu njoo mtetezi wangu njoo mtetezi wangu njoo Bwana ametumana neno. Amen. Amen. Ametumana neno. Walipodhania kuwa amekufunga kabisa pale hukuweza kutoka. Kuna malaika wa Bwana anakuzuru. Malaika wa Bwana atakutoa. Haleluya. Muone Bwana akikutoa ndani ya hicho kifungo. Omba Bwana ametumana neno kwa ajili yako ya kufunguliwa. Amen. Amen. But the goodness ni kuwa vifungo vinavunjika. Amen. Haleluya. Tunapomba asikia anajibu Tunapomba asikia maombi yangu Asikia e maombi Ajibuye kwa moto Yesu Mungu wa mininifu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Inua mkono juu. Mwanza tukumambia Yesu asante. Kwa kila kifungo kilichoamuriwa katika maisha yangu leo kinavunjika. Pale waliponiweka ninatoka huko Bwana. Mwambie tu Bwana ni asante. Kwa kifo chake msalabani. Alisema yote yamekwisha. Tunaenda kwake katika jina la Yesu. Jina loko juu ya majina yote baba. Umesema katika jina lako mfalme aliye hai. Tutaomba lolote na utafanyika. Leo tunajua baba. Ulitukarimia roho wako mtakatifu. Msaidizi wetu. Aliyotembea na kina Petro. Alikuwa ndani ya kina Paulo. Hata katika kile kinifu kifungo baba. Katika ile gereza. Yesu ulitumana. Bwana unatumana kwa maisha yangu. Roho wa Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, unapozuru wengine Bwana usinipite, ni siku yangu ya kukombolewa, ni siku yangu ya kufunguliwa,